Na Your Excellency, ile kitu mimi napenda kusema ni mara hii tuna filter na river tuko na baba. Kwa sababu sisi miaka hii yote hatujawahi ona katika mwaka mmoja president anakuja kutembelea kila constituency. So we don't take it for granted. Your Excellency, umetu promise mambo mengi na kwa sababu tunaamini na mimi kama mama county naamini kuwa utadeliver. Umetusupport na Tana Delta, umetusupport Galole, umetusupport Bura Irrigation Scheme. Tunataka kukuambia uko na support yangu kama mama county.